You know, I feel as if I'm gay. We could be back, but I love Unatako in Fanya Massad to a kitchen. I feel as okay, sir. I love to do it. Ah, sir, so simple, because it's in there and the park, Miss Lippe and Akona Ken. Oh, no, I'm okay. Ah, sio kusumbua buda. Hivi ndio Kenya iko. Mali yako ni yetu. List yo mkono buda, ni kama malaika. Alafu ako kumse, mzee wako yuko karibu, mzee yuko karibu. I'm going to break the door. So, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Nikuulize? Yes. Mzee wako amekuweka vizuri kweli? Yuko poa. Ako poa? Yeah. Ako best kwa kila kitu. Ndio maana nampenda. Si nimesikia ukisema wewe ni mbaba. Sikoni bado hujapata wife hivi. Wife? Uh-huh. Jua mimi mimi niliotanga. That nimenyang'anya mtu bibi. Eish. Na hiyo kuota huyo bibi alikuwa ni wa Kinyozi hivi. I think you look familiar na huyo bibi. Na kitu ikaniambia huyo ndiye atakuchukua bibi yako. I think niliota hivyo 5 years ago. Na mimi kutoka niota hivyo mimi sijapata msichana mwingine. Sinaona hata pia mimi ni mgeni hapa. Oh, ndio umekuja tu hapa hivi. Eh, ndio nimekaa majuzi sana mimi nikamwambia na nimekaa nikiomba tu nikiambia yeye Mungu yeye nisaidie nipate bibi juu hata nikienda ushagua na naulizo nitaoa lini. So ndio I think yo sinasianga dream come true. Eh. I think leo ni dream come true. Na sasa unaniambia ndio umekuja first time. Eh. Unajua mtu anaotaka kinye kiko kwa mind. Sasa ulinionea wapi? Kile kiko kwa mind na siku nimekujua sana. Sasa ndio hivyo sasa. Unajua ungeku umeniona hata once. Eh. Ungeniambia hapo ilikuota jili umeniona. Mm-hmm. Kisa ujaja niona utaniotaje? Na nikuulize. Yes. Kwa nini unafanya kwa kampuni ya Coca-Cola? Kwa nini? Eh, juu uko nafika kama ya chupa. Oh. Sema hivyo mbele ya watu. Kuna watu karibu. Unajua husband agenda mbali sana. Ah, okay, kuna Kenya husband amesema. Eh, amesema. Ukitoka kwa nyumba unatoa pete. Sio ni kumaanisha wewe ni bibi ukiwa kwa nyumba. Ukiwa hapa nje wewe ni wetu. Sasa unajua customer akikuja afanye. Sasa wewe umekuja ukiinsist unataka nikufanyie. Eh. Ukiona sasa sasa unajua hata sisi nini scrub hivyo uso na pete. Unajua itagua ra customer. Oh, by the way. Eh. Ndio maana tu acha kwa nyumba. Ah. Na kwa nini mwisho ulifanywa scrubbing siku gani? Yaani nikaribia. Juu mtu wa mwisho mwenye alikuwa ananifanyia scrubbing. Mhm. Alikuwa na ugonjwa wa kifafa. Oh. Alikuwa ananifanyia na dunda, alikuwa ananifanyia na dunda. Ndio maana tunakwambia uchuzi Kinyozi yetu. Sawa. Ndakuona kama. Sawa. Ndakuona kama. Okay. You're welcome. Na hapo mtu anayeko kama gani? Oh sorry yeye. Ndakuona kama. Customer talk ati. Eh, hey, tena. Jo kuna wengine wanakujanga wametubondea hapa nikaa tumeshinda nao kwa nyumba. Same. Au ni wenye waliharakisha kuoa. Ndio, ukiharakisha kuoa na ujui kuoa ni nini? Mm. Shida zinakuwa. Wote huwa unafanya nini extra services? Tunafanya sparring na massage. So juu kando na kunyolewa huku kichwa na makwapa kuna kwenye nataka kunyolewa. I hope mzee si akompa ni kidogo asi. Siko sure. Sijika amesonga ama unajua anaweza kuota hapa nyuma dia anasikiza. Acha asikie kamba. Kuna kwenye nilikuwa nataka kunyolewa. Na nilikuwa nataka unyonyoe and I'm very much vile kutupe. Ah, wapi uko nataka kunyolewa? Cuz hata mimi wasifani kunyolewa. Kwa unyoi? Si. Sasa uzuri, kwenye unanyoa ni umali kwenye naona. Sasa hapo uzuri, kwenye kinataka ni inafupuwe na mkono nono. Juu kwenye utakuwa unashika ni kitu nono. So nasema kuna... Kwa niyo ni niyo? So kwenye utakuwa unanyoa, so inakaa kama gear, unacheki? So unashika hivi, unanyoa. Unashika hivi, unanyoa, unacheki. Unashika hivi, unanyoa. So utakuwa unanyoa kama gear. Juu, nilikuwa nafikiria kushuka dredi huko. Eh. Kwa ona hapana. Dredi italeta mburi. Kuna tu sasa unyoe. Eh. So, sunasa ninyo ama? Ama, tu exchange contacts utafikiria umanenu? Mi huwa si peani contact yangu kwa makustomer. Kujua kuna makustomer wanako gasumbua. Eh. Alafu, spendi mtu kutukotisanisha na habi. Okay. Mm. Ujo habi ya tona nikipigiwa simo ni mbaba hapo. Yeah. Ya shiweo. Kwa ni rada ni gani. Ya. Yeah. Hey, na feel fit. Na feel kani kwa health. Ya. Yeah. Kwa masaji yetu tunaofa. Situishie tu uka ni offer extra services kwa? Hapana. Kwa nini?
Service yetu inapanga hapa na imeishi hapa. Hakuna ga extra. Alafu ushei kula kitu kingine lakini sio miwa. Ukikula ule ya zini unasema ushei kula kitu kai. Na nataka kukula. Sio miwa lakini mademu wao yakula kama miwa. Ukisikia demu akikula unasikia anasema sasa mtu akishakuwa wife akwange tena demu. Sasa sidhani kama mimi nafaa kukula hiyo kitu yenye mademu. Oh so hautaki. I think ni kwa fiti. Yeah, lakini ningekuwa nafurahia kama ni su ungekuwa unanifua hivi. Sur apa supreme, unajua sisi ndio za supreme. Hizo. Eh, tumesema ni match. Zote zina kampunch. Punch. Sinta kuongezea tip. Okay. Yeah. Sawa. Kuna kitu hapa ni nini nyuma sijui. Oh, imetoka. Ah, okay, sawa. Okay, sawa. Bado haijatoka vizuri na dai kutolewa. Na mzee yuko karibu, sio yuko pale ndio kutolewa. Sasa unajiongeza kwa ukitoa kibati mbaya ingie. Na sitaki ugomvi asubuhi. By the way, na hii kettle ni smart. Ipi hiyo? Hii nini kettle. Oh. Okay, ni smart. Thanks. Okay, well. So simesema ni 5 soon. Yeah. So niko na gan. Ubuji. Siri. Wow, santi. Eka namba yako hapa. Kuni tuko na till, acha nikuwekea till. Niko na till. Eh, sawa sawa. Sawa sawa. Simbona iko na issue. Sibu ni kusaidia. Sawa, acha niangalie ngi TV yenu. Si songa hapo mbele ndio ni TV hizi. Ya, I seen hivi. I seen cheki. Oh wait, cheki kuna mtu cheki. Nimemaliza shida. Okay, nimeshamaliza. Alafu huwa hako makastoma. Basi mbona hii mwanango simefungua sana si. Sawa. Nimeshukuru hapo, welcome. Au acha nitoke na hii nini. Okay, sawa. Hapana, acha nitoke na hii.